Professor Kithure Kindiki, CS wetu wa interior, viongozi wote ambao wako hapa kwa nyadhifa zenu, mabibi na mabwana, watu wetu na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lama selanganda suba. Enda suba itoki. Yangu yatakuwa machache. Kwanza mheshimiwa waziri, nilitangulia kupeana salamu zake mstahiki gavana wa kaunti hii mheshimiwa Olelenku. Amesema karibu kaunti ya Kajiado na amewasalimia watu wake. Jamani, tumepokea salamu za gavana wetu. La pili, nichukue nafasi hii kukaribisha mheshimiwa waziri, na asante sana kwa kazi mzuri ambayo umetufanyia kama kaunti ya Kajiado, hususan Lodokilani, kwa sababu ya Elangata wa sub county. This is long overdue, na kwa sababu ya ucheshi wako, kwa sababu ya kupiga kazi, wewe umetimiza kazi hii chini ya mwaka moja tangu mchukue usukani ya uongozi. Niseme pongezi na heko sana, na heko kwa serikali ya mheshimiwa William Samoei Ruto. Niseme kwamba sisi tulikuwa mrengo ule mwingine, lakini baada ya kuchaguliwa, mheshimiwa rais amechaguliwa katika chama cha UDA, Governor Lenku na kikosi kingine kimechaguliwa katika Azimio, lakini tuliafikiana kufanya kazi kwa pamoja. Na mimi ni shukuru kwamba wewe ulichukua uongozi, ukatuita katika ofisi yako ya Harambe, ukasema lengo ni moja, kutoa huduma kwa wananchi. Sisi tumeweka tofauti zetu chini ili tuweze kuwatumikia watu wetu. Mheshimiwa waziri, kazi ambayo umetufanyia leo imefungua nafasi za kazi kwa wana sub county hii, na itafungua kwa national government, na hata itafungua kwa county government, kwa sababu kuna nafasi na kitengo cha administration pia kwa kwa county government, na itaendelea kufunguka. Bila kusema zaidi ya hapo, kwa sababu tumezungumza mengi, tumeeleza matatizo ya huku, tumeeleza mambo ya maji, mambo ya barabara, uajiri, kazi, usalama na mambo mengi tumezungumza. Na kuna yale umetuambia, kwa hivyo hatuna haja ya kupoteza muda. Niseme kwanda mbele yale mheshimiwa rais William Samoei Ruto ametufanyia, huko mbele kura ya Wamasai itakuwa ya William Samoei Ruto. Na hata huku chini, niwaambie hawa viongozi, tutakuja kubanana huko, tutabanana. Tubanane huko, lakini kura ya mheshimiwa rais tutalinda na itafika salama. Amboseli imerudi kwetu kwa sababu ya tamko moja la mheshimiwa rais. Hawa wananchi wanakumbuka na wanashukurani, na wataonyesha huko mbele kwamba wamefurahi. Peleka hiyo ujumbe, waambie security huko iko sawa, na hata security ya kura iko sawa sawa huko mbele. Ora nabayi mheshimiwa Sunguia, ore raramu iyo lara dala ya nala iyo bororo marara re nikinjoge jil daikani okuni na iyo lajira sidai mintogiro iyo lajira makosa ore rare nkere makosa niara nege iyo unya siasa lebehi neme iyo nanya kakinita nakata siasa ama nare nilo duwa ajo ero lungani likiara dekiri ele rabala na
ararisi nyanari hengar gali amarare nyara oldele ni yini mbugendele bilo rua abara yungorua saani kanyina tabala ine ida ine tenini ako salama amare nejo berise di hele ne yelango bajeri na birangai kanyo vinyo kakine webe heo. Mheshimiwa Memusi, ore par governor yole lengu ne rengio dollar iko pogno geluno ne rada wananchi da gorge kuliyeu nikini ni ngolele nku mboto amukini ni ne mere ndogi na anye saradu dollar iko nyogeluno ashwage nenye dollar iko nyorudu ndogi sidai nasi. Minus yora road ingishu matori kite seria ni wale beaba usinye idia na uhuru nike tabahagino kage tosotua na kiasa kwa alairudia ni subati mairoza hidi newei adyo kindaya show leng nichukue nafasi hii kabla ajafanya hivyo unajua awa sisi ni mandugu lakini ndio nipate kwenda nyumbani unajua itaanza haribika unajua itaanza malisa hii sherehe nikienda huko nyumbani itaanza haribika na hata sagilo namna hiyo yako kayo wana na domo esiangigi ai mitasho ndasho wa ndasho digadi ya gadi ndasho asi nago na esiangigi urbunge na di esiangigi wala sagilo adala nyote ni mjola jewe vile nikita nena kura William Ruto me ido dua na dizor molilia nego adeja shuling kama yani ndai asante sana David Speaker David asante sana mheshimiwa Sunguya hiyo haina maswali hiyo haina maswali basi kwa heshima nichukue nafasi hii kumkaribisha our regional commissioner aweze kusema na aweze kumkaribisha mheshimiwa waziri RC babu leo tuko na harusi kubwa harusi ya kukaribisha sub county mpya ambayo tunashukuru mheshimiwa na viongozi wa sehemu hii wameweza kuweka foundation nzuri hii sisi tumekuja kudhibitisha na kuhakikisha na kuanzisha safari ya sub county hii na mheshimiwa waziri tunakushukuru kwa wewe kupata nafasi kuja kusimamia shughuli hii kwa sababu kazi yangu ni fupi na kawaida na ni desturi yetu wakubwa wakikweko sisi hatuongei hatusemi mengi yetu ni machache kwa hivyo unipe ruhusa kwa dakika